Karibu kusikiliza simulizi ya tajiri wa kijiji aliyekuwa na siri ambayo hakuna aliyeifahamu. Zamani sana kulikuwa na kijiji kidogo kinachoitwa Mwambao. Kijiji hicho kilizungukwa na mashamba ya mahindi, miti mikubwa ya mibuyu na mto uliopita pembeni yake. Watu wa kijiji hicho walikuwa wakulima na wavivu, lakini wengine pia walikuwa wakijishughulisha na mambo mbalimbali. Jambo la pesa kwao waliliona ni jambo la ajabu sana, kutokana na uvivu waliokuwa nao baadhi ya watu wa kijiji hicho kwa asilimia kubwa. Katika kijiji hicho aliishi mtu mmoja tajiri sana aliyeitwa Mzee Kaseke. Mzee Kaseke alikuwa na mashamba makubwa kuliko mtu yoyote, ng'ombe wengi sana, nyumba kubwa ya tofali katikati ya kijiji ambayo ilikuwa ni kivutio kwa wanakijiji wengi na kuweza kumchukulia kama mfano wa mtu aliyekuwa akichapa kazi. Lakini kitu cha ajabu kilikuwa hiki: hakuna mtu aliyewahi kuona Mzee Kaseke akifanya biashara kubwa au kazi inaweza kumpa utajiri huo. Wengi walikuwa wakimsifu kwa kufanya jitihada kwenye mashamba yake na kufanya uwekezaji mkubwa, lakini hakuna aliyewahi kuona biashara kubwa au kazi inaweza kumpa utajiri mpaka kumiliki mali hizo. Watu wa kijiji wajiuliza kila siku, utajiri wake unatoka wapi? Lakini hakuna aliyepata jibu. Katika kijiji hicho aliishi kijana masikini sana aliyeitwa Athumani. Kijana alikuwa yatima, aliishi kwenye kibanda kidogo cha nyasi pembeni ya kijiji. Kila siku alifanya kazi za vibarua kama vile kulima mashamba ya watu, kuchunga ng'ombe na hata kubeba maji. Licha ya umasikini wake, Athumani alikuwa mchapa kazi na mwenye moyo mzuri. Siku moja Athumani alipewa kazi ya kulinda shamba la mahindi la Mzee Kaseke, tena kwa wakati wa usiku, kwa sababu kulikuwa na wanyama waliokuwa wakiharibu mazao ya Mzee Kaseke. Mzee Kaseke alisema kumwambia Athumani, usiku uwe macho, usiruhusu mtu au mnyama kuingia shambani. Athumani alikubali, lakini hakujua kuwa usiku huo angegundua siri ya ajabu na kutisha. Usiku huo ulioitwa usiku wa ajabu ndio usiku alipoingia Athumani kwenye shamba la Mzee Kaseke. Na ilikuwa kama hivi: Athumani aliweza kujiandaa vyema kwa ajili ya kazi yake ya siku hiyo, maana alijua amepata kazi kwa mtu tajiri zaidi hapo kijijini kwao. Kwa hivyo ujira wake ulikuwa ni mnono kuliko hata aliyowahi kupata sehemu nyinginezo. Na usiku ulipoingia tu, kijiji kilitulia kimya. Athumani alitoka na kuanza safari yake. Athumani alikuwa ameketi karibu na moto mdogo shambani. Upepo ulikuwa unapuliza polepole na majani ya mahindi yalikuwa yakitikisika. Mara ghafla alisikia sauti ya kitu kikiteleza ardhini. Shwe, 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 shwe. Athumani alisimama kwa haraka. Alipoangalia vizuri, akaona nyoka mkubwa sana akitoka upande wa nyumba ya Mzee Kaseke. Lakini kilichomshangaza zaidi, nyoka huyu alikuwa na kitu mdomoni kinachong'aa kama dhahabu. Athumani aliogopa sana kupitiliza, lakini alijificha nyuma ya mti na kuendelea kuangalia. Nyoka huyu alienda moja kwa moja hadi shimo kubwa karibu na mti wa mbuyu na kutoweka ndani. Baada ya muda mfupi, Mzee Kaseke mwenyewe alitoka nyumbani kwake akiwa na kibuyu mkononi. Alifika kwenye shimo lile na kusema kwa sauti ya chini, mlezi wangu mwaminifu, niletea utajiri.
Baada ya sekunde chache, nyoka yule alitoka tena akiwa na vipande vya dhahabu na sarafu. Juma aliongeza. Athumani aliongeza kutetemeka. Ndipo akagundua utajiri wa mzee Kaseke ulitoka kwa nyoka mkubwa wa ajabu. Hii ni siri kubwa ya hatari ambayo Athumani aliweza kuifahamu usiku huo. Siku iliyofuata Athumani alikuwa na mawazo mengi sana ya kupitiliza, huku akijiuliza, maswali yakimzonga kichwani. Je, nyoka huyo ni wa kawaida kweli au ni nyoka wa kichawi? Na kwa nini anampa mzee Kaseke utajiri? Hayo yalikuwa ni maswali makuu matatu ambayo Athumani aliweza kujiuliza sana kwa siku hiyo. Lakini Athumani hakusema chochote kwa mtu yeyote yule. Aliendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Lakini siku moja mzee Kaseke alimuita tena nyumbani kwake. Alimtazama machoni kwa muda mrefu sana, kisha akamuuliza, jana usiku uliona nini shambani? Athumani alipata baridi mwili mzima. Alijua labda mzee Kaseke anajua kuwa ameona siri yake. Mzee Kaseke alimwambia Athumani ukweli ambao hakuna mtu kijijini aliyewahi kusikia. Miaka mingi iliyopita mzee Kaseke alikuwa masikini sana. Siku moja msituni alipata nyoka wa ajabu aliyekuwa amejeruhiwa. Badala ya kumuua alimsaidia. Alimtibu kwa majani ya dawa. Baada ya siku kadhaa nyoka huyo alianza kuongea kama binadamu. Alimwambia hivi mzee Kaseke, kwa wema wako nitakupa utajiri, lakini kwa sharti moja. Sharti lilikuwa siri hiyo isitajwe kwa mtu yoyote, na kila mwezi lazima atoe sadaka ya kuku kwa nyoka huyo. Kwa miaka mingi nyoka huyo alimpa utajiri mkubwa sana, lakini mzee Kaseke alimwambia Athumani kwa sauti ya huzuni, lakini sasa ninaogopa, kwa sababu nyoka huyo alianza kuhitaji sadaka kubwa zaidi kila mwaka. Tamaa iliongezeka. Miaka ilipita, mahitaji ya nyoka yaliongezeka. Kwanza ilikuwa ni kuku, kisha wakafuatia mbuzi, na kisha wakafuatia ng'ombe. Hatimaye siku moja nyoka alimwambia mzee Kaseke, sasa nataka kitu kingine. Hapo ndipo mzozo ulianza. Mzee Kaseke akauliza, ni nini hicho? Nyoka akasema polepole, nataka binadamu. Tish! Mzee Kaseke moyo ulimdunda na akaanza kupata hofu, huku akitetemeka sana. Aligundua kuwa utajiri wake ulikuwa na gharama kubwa sana. Athumani muda huo alikuwa akitega sikio lake na macho yake kwa makini akimtazama mzee Kaseke na kumsikiliza. Na aliposikia hilo aliamua kufanya kitu cha hatari. Usiku mmoja alienda kwenye shimo la nyoka akiwa na dawa za miti ya waganga wa kijiji. Nyoka alipomtokea Athumani alimwaga dawa zile shimo zima. Nyoka alianza kupiga kelele kali sana, ardhi huku ikitetemeka, na baada ya muda nyoka huyo alitoweka milele. Baada ya nyoka kuondoka, dhahabu ya mzee Kaseke ilianza kupotea. Mashamba yake yakakauka, ng'ombe wake wakafa. Ndani ya miaka michache mzee Kaseke akawa masikini tena. Lakini kabla hajafa alimwambia Athumani, utajiri unaotaka gizani hauleti baraka. Lipi ni funzo la hadithi hii? Hadithi hii ilibaki kuwa somo kubwa sana kwa kijiji cha Mwambao. Utajiri wa haraka unaweza kuwa na gharama kubwa sana kwenye maisha. Siri za giza mara nyingi huleta maafa. Wema na kazi halali ndio baraka ya kweli. Na hadi leo wazee wa kijiji husema utajiri wa nyoka huja kimya, lakini huondoka na roho. Hii ni hadithi yenye jaa mafunzo ya kutosha.
Basi na shaka umeweza kujifunza mengi. Tuambie ni kipi umejifunza zaidi. Ushauri wako ni upi kwa vijana wengine wenye kutaka utajiri wa haraka? Andika kwenye upande wa comment hapo chini, lakini pia usisahau kujiunga nasi hapa Hadithi za Bongo kila siku. Tukuletee miendelezo ya simulizi na hadithi zenye kuvutia, kuelimisha na kuburudisha. Asante na karibu tena.